Gue sama Cina Raffi otomu. Oke. Bro, di kona fong. Fong mana? Lakini sasa ile kitu sina. Magoda kuna. Masenge? Hakuna. Sani, kuna tenareka au kisai. Nataka kikuja hapa. Akiingiza hata nyama. Hizo mavitu wanakuraga. Wazi unajua masiriku ni vile wanakuraga. Akiingiza hiyo chakula yote, mwambie iko. Mwambie ni soda pekee iko na kidheri kama hata kula hiyo usimwambie chakula iko. Okay. Wewe chora kama wewe. Ndajua kile nitakundunga. Wewe usimwambie chakula iko. Mwambie tu ni soda. Okay. Sunduke sahi ama bara. Takuwekea hata kwa simu. Sawa. Takuwekea kwa simu. Wewe akikuja, mwambie kuna chakula iko. Mwambie ni soda pekee. Wewe cheza kama wewe. Sawa. Mwambie ni kidheri pekee. Sindio? Sawa. Baby. Ya, mnongera KMG bana, ni aje. Kamsara kama India bana, kamsara kama India kuingia sasa. Leo ni kuchafua meza bana. Ya. Si ukuja leo ni kupeleke hoti, ndio ujue si watu wa Subaru wanapeleka naka hoti pekee. Hata si ujua kupeleka wademo hoti. Niko hapa Super Rich. Kuja. Hapana, usipande taxi wewe, chukua boda hapo, pesa kulipa taxi kwa wapi? Chafua meza, ita weta bwana. Weta! Viazi tutatutani, tutasonga viazi.